Omari, I'm very disappointed in you. Kwa sababu, wali niambia Paula natakiwa kushoot, right? Then, amekuja amelala, nampigia simu apokee. Unajua Paula bado ni mtoto na anaishi kwangu. Sasa kwa nini hata mmoja wenu basi asiniambie tunashoot usiku mzima au tunafanya nini? Wote mmekaa kimya. Wewe hujaniambia chochote Paula apokee simu yangu. Mimi nikiwa kama mzazi naelewa vipi? Sorry, kwa sababu tumemaliza kushoot asubuhi na ule mtu ambaye anamuendesha alikuwa ameenda nyumbani kwao. Are you guys dating? Tuwapana tu kazi. Una uhakika? Kwa sababu unajua Paula ni mdogo, yani nimeweza mkaa mnamchukulia tu, lakini Paula ni mdogo na anaishi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nataka kujua akiwa anatoka anaenda wapi. Sio analala tu nje kama mtoto chokolaa. Mimi ni mzazi, yani lazima nijue. Ndio maana nakuuliza hivyo. Sinafanya tu kazi, imetokea hiyo mistake. Na nilimuuliza kwa sababu mimi nivurudi, nimechoka, nikalala hapa. Umelala sebeni ya kala chumbani? Nikamwambia kama ni salama au ni sawa. Kiweza kulala, it's okay, naweza nikakupa chumba. Mimi nikaa nimelala. Akanambia hawezi kukupigia usiku umeshalala, nini ataongea na wewe asubuhi?